بسم نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح وأن يفقهنا في الدين وأن يفتح لنا فتوح العارفين وأن يرزقنا الإخلاص في الأقوال والأعمال اللهم آمين. درس تكدلية مسألة يا صالة ليو تتزمم مسألة أم بيقوان بيين يقبطليش صالة ما بيقوان بيتكيوتوكي عندن يا صالة أو ما بيقوان بيتكيوتوكي عندن يا صالة leo ndio darasa ambapo kwamba tutakayokuizungumzia. Musannif rahimahullah ta'ala ameanza kwa kusema faslun, kigawanyo tabtulu salatu bi 14 khaslatan. Tabtulu salata, batilika ile sala bi 14 kwa mambo 14, khaslatan ni mambo 14. Jambo la kwanza bil hadath, حدث سواء يكون حدث أصغر أو حدث أكبر أو إلى حدث أبو قام بيمتو كان أبو قام بفاقد الطهورين أو حتى كما نمتو أبو قام بيمتو كا إلى نياك حدث لكن حدث ياك سيا قدوم لكن يكون تو أنا توك حدث يا قدوم كما سلس البول بس بليت أكو سلاك صحيح لكن بلنا هيو تكو صالة تبطنيك شو كيفنا نوع زايدة. Ikiwa mathalan mtu uko ndani ya sala akatokana na hadath, mtu ambaye kwamba uko sahihi mzima, bali tokwa sala yake imebatilika. Na ikiwa mtu faqid tahurini, amekosa maji na mchanga na ameshaingia katika sala na hadathi ikatoka ndani ya sala, pia bali itakuwa sala yake itabatilika. Yeye ameingia hali ya kuwa amekosa maji na mchanga, lakini alipoingia katikati ya sala ile hadathi ikatoka, pia sala yake itabatilika. Mtu ambaye kwamba mwenye hadathi lakini hadathi yake si ya kudumu. Sawa, na mfano ni kisonono cha mkojo lakini hakidumu, kikatoka ndani ya swala, pale itakuwa swala yake pia imebatilika. Lakini mtu ambaye kwamba una hadathi yake ya kuendelea ni ya kudumu, basi pale ataswali kwa ile hali ambayo kwamba uko. Kwa mfano yeye una ugonjwa ni kutoka sana na manii, au mfano mathalan ukuna ugonjwa kutoka sana madhi, basi pale ataswali kwa ile hali swala yake itakuwa ni sahihi. Hiyo ni fupi ambayo kwamba yapatikana katika hadath. Wabiwuku inajasati, na kwa kutuka ile najisi, illam tulqa halan, usipoitupa ile najisi pale pale imekuangukia ile najisi, au wengine nasema kwamba maiti usipoiondosha pale pale, min ghairi hamlin, basi na kuibeba ile najisi au kubeba ule maiti. Takwa pale ukiibeba ule maiti, walau qadri tumanina, hata kama umembeba ule maiti kwa kiasi cha tumanina tu kusema subhanallah, takwa ile swala inabatilika. Mathalan kupiga mbu ndani ya swala, uko katika swala umepiga mbu na mbu akona damu pale, ukimuua ule mbu yastahiki pale pale umuondoshe mbu, damu pale haidhuru. Lakini ukimwacha ule mbu kadri ya tumanina, takuwa pia sala yako imebatilika, ishara kwamba wewe uko ndani ya sala umebeba maiti au umebeba najisi. Biwuku in najasati, kwa kutuka najisi, illam yulqa usipoiondoa au usipoitupa ile najisi halal, pale pale ilipokuingia ile najisi usipoitupa pale pale, basi itakuwa swala yako itabatilika. Min ghairi hablin, basi na kuichukua. Kisha anasema wa inkishafu la aurati, na kwa kufunuka ule uti. Mfano mathalan unaswali ukaja upepo ikakufunua nguo pale, ukairudisha pale pale, itakuwa swala yako sahihi. Lakini ukiiacha itakuwa ikarudi yenyewe, imefunguka ikakaa kimda kisha ikarudi yenyewe, pale takwa swala yako imebatilika. Hapa tutafautisha baina kashf wal inkishaf. Kashf ni kufunua wewe mwenyewe umeifunua ile, inkishaf ni kufunua ima upepo uje ufunue au kitu kingine.
lakini siku hizi kuna zile suruali ambazo kwamba watu wanavaa ukisujudu maungo yanaonekana, au filana zile ambazo kwamba watu wanavaa wakirukuu zile kunaonekana uchi pale mutlaka pale yanafanya nini, inabatilika sala. انكشاف العورة كفونوك أولي أوجي أو توبو إن لم تستر أسبوي ستيري حالا بالي بالي وكيو تياتا يرودي ينيوه نايم تميا عمدا كرودي بالي تقوى صلاياكو إمي بطليكا. والنطق بحرفين نكتنك حرف ميلي أبوزوكوان بساواون أبوزوكوان بزينا مفهوم أو هينا مفهوم أو حرف مفهم أو حرف موجة بقى بين فهميكا عمدا كوكوسوريا يونيشا إشارة كوانبا إكي وتسيما كتك صالة وكسها وصلاة صحيح. لكن هبا نسيما أن نطق بحرفين كوانفانو من وكسيما من كوكوسوريا دانيا صالة صلاة إمي بطليكا كسب من حرف ميلي ميم والنون أو حرف مفهم أو حرف موجة أمبيو كوانبا إنا فهميكا كوانفانو عي وقي كسب اصلي yake alikuwa ni waa na wa na waqa. Sasa waa ina maana hiyo qi au i ni fi'lu amr abu kwamba i ni fi'lu amri ya waa, i ina maana bi maana ni amri hiyo harfu moja lakini iko na maana pale ukitoa kwa kusudi sala yako itabatilika. Wabil mufattir amdan, hii ni kaida kwa Imamu Shafi'i, kila kitu ambacho kwamba chenye kufunguza saum, kaida hiyo, kila kitu chenye kufunguza saum basi na swala pia yanabatilika. Kila kitu chenye kubatilisha saum basi kila kitu pia hiko ambacho kwamba chabadilisha saum pia swala yabatilika. Kwa mfano kula kwa kusudi ndani ya Ramadhani yabatilika saum, pia ndani ya swala yabatilika. Bil mufattir amdan, kwa kile kitu ambacho kwamba chenye kufunguza kwa ukifanya kusudi. Kwa mfano katika saum ukifanya kusudi basi pia katika swala itabatilika. Ukifanya kusudi katika saum pia basi na katika swala ukifanya kusudi ile swala inabatilika na saum inabatilika. Bil mufattir amdan, kila kitu ambacho kwamba ukifanya kusudi chafunguza basi pia katika swala ndivyo hivyo. Wabil ukuli lkathiri, amesema al ukuli, hakusema wabil akli lkathiri nasiyan, yaonyesha ishara ukul ni fi'l yenyewe kula, lakini al akl ni chakula chenyewe, kile chakula chenyewe kinaitwa al akl, kiko mbele lehiko kinaitwa akl, lakini ukul ni fi'l, kwamba wewe uko ndani ya swala unakula, basi yaonyesha hapa swala yako itabatilika. Na kusema wabil ukli lkathiri nasiyan, yaonyesha dalili kwamba ikiwa umekula kichache kwa kusahau pale swala yako itakuwa sahihi. Hii ni kufupa bao kwamba yapatikana masala al-ukul. Kisha ya saba, wa thalathi harakatin mutawaliyatin walau sahawan, na haraka tatu ambazo kwamba zenye kufuatana hata kama walau sahawan, hata kama umesahau. Umeenda haraka ya kwanza, ya pili, ya tatu bila kusimama, itakuwa ile swala yako inabatilika. Lakini ikiwa kusema thalatha ni jam'i katika swala, kilima cha thalath ni jam'i, si kuanzia mbili, mbili ni akali katika swala, lakini kilima cha thalath ndani ya swala ni akthar, bi maana ni jam'i, ni wengi, ni nyingi. Na thalatha harakati bi maana mathalan ukienda hatua ya kwanza na ya pili umeunganisha kisha ukasimama kisha ukapiga ya tatu na ya nne, talita kwa swala yako haidhur. Au umepiga ya kwanza ukasimama, ukapiga ya pili ukasimama, ukapiga ya tatu ukasimama, pia pale haidhuru. Kisha anasema wal wathbatil fahisha, tuna kuanguka kule ambapo kwamba au kuinama au kuanguka katika ndani ya swala, fahisha muonekano ambapo kwamba yenye kubatilisha swala, kwamba ukionekana kwamba vile ulivyoanguka kama itaathiri ndani ya swala, vile mtu anapokuona vile ulivyoinama au ulivyoanguka
yaathiri katika swala, pia hiyo itakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yenye kubatilisha swala. Kisha anasema ad-darbatil mufritati, ya tisa anasema na kipiga ambacho kwamba mufritati yenye kutoa sauti, ambacho kwamba ukipiga kwa mfano vile kama vile mashaba kwamba wanavyopiga vile yale mapigo ambayo kwamba yenye kutoa sauti, basi itakuwa ni miongoni mwa kubatilisha swala. Ya kumi wa ziada rukunin fi'liyin, na kuzidisha nguzo ambayo kwamba fi'liyin ya kitendo, kwa mfano sijida tena amdan kwa kusudi. Mathalan umesujudu sijida mbili kisha ukasujida ukaenda sijida ya tatu kwa kusudi, pale kwa swala imebatilika. Yaonyesha ishara kwamba ikiwa ziadati rukunil qaulin, pale itakuwa swala yako sahihi. Mathalan umesoma suratul fatiha mara ya kwanza ukasoma tena mara ya pili, itakuwa pale swala yako sahihi. Lakini hapa ziadati rukunin fi'liyin amdan, hapa itakuwa swala yako inabatilika. Na ya kumi na moja anasema wattaqaddumi ala al-imamihi biruknayn fi'liyayn wattakhallufu bihima bighayri udhrin ay bihima ay bi biruknayn. Hapa anasema kumtangulia imamu wake biruknayn, kwa nguzo mbili fi'liyayn, ile ambayo kwamba ya kitendo kama mfano sijida, rukuu, al-i'tidal, wattakhallufu na kumkhalifu kinyume chake. Ima hapa anasema kumtanguliza au watakhallufu au kutelesha hizo nguzo mbili, takuwa pale bighairi udhurin. Kilma bighairi udhurin hapa tunazungumza hivi kwamba hapa kuna hali mbili, iza kuwa umetelewa zile nguzo mbili katika swala kwa udhuru. Mathalan ikiwa mtu yasoma suratul fatiha, amesimama anasoma suratul fatiha pole pole, imamu akarukuu yeye bado anasoma, akaitadili bado yeye yuwasoma, akaenda mpaka sijida pale yeye bado yuwasoma, basi pale swala yake haidhuru kwa sababu uko kwenye udhuru. Pale atafanya haraka kurukuu na ataitadili kiharaka ili aende kumkuta imamu. Hiyo ni hali ya kwanza, bi maana haidhuru. Hali ya pili ikiwa mtu hana udhuru wote, amesimama hakuna udhuru, amesimama imamu karukuu, akaitadili, akaenda sijida, pale itakuwa swala yake huyu imebatilika kwa sababu amefanya jambo ambalo kwamba amemwakhalifu imamu au amemtangulia imamu bila ya udhuru wowote, pale itakuwa swala yake inabatilika. Akiendelea kusema musannif rahimahullahu ta'ala, niyatu qat'i salati, nia ya kukata swala. Umeingia ndani ya swala, ulipofika katikati ya swala ukatia nia ya kuikata ile swala, basi itakuwa pale inshabatulika ile swala. Ya 13 wa ta'liqu qat'iha bi shay'in, au kuzidisha kitu au kuunganisha kitu, qat'uha kuikata bi shay'in, kwa kitu kingine. Mathalan umefunga swala yeye ukasema simu yangu ikilia mintavunja swala ili nishike simu, basi pale hata kama simu haikulia, pale itakuwa swala yako imebatilika. Au mathalan umeweka simu yako kwenye chaji ukasema hapa mtu fulani akiingia mimi swala yangu nitaivunja, pale hata kama hakuingia, basi itakuwa swala yako imebatilika. Ya 14 wattaraddudi fi qat'iha, na kule kurudia kukaririkariri sana fi qat'iha, kuikata nikate nisikate, basi yaonyesha ishara kwamba hapo ukifanya taraddud katika ndani ya swala, basi pale ukisema nikate ama nisikate, pale swala yako imeshabatilika. Haya ni masala ambayo kwamba yapo kiufupi. Kisha kuna masala ambayo kwamba tukizidisha ya 15 yughayyiru an-niyya, kubadilisha nia katikati ya swala. Tukielezea kiharaka haraka kubadilisha nia ndani ya swala, mathalan leo na swala ya dhuhuri, ukifika katikati swala ya dhuhuri ukakumbuka kwamba mimi alfajiri sikuswali, au mathalan alaswiri kikakumbuka katikati ya swala kwamba mimi adhuhuri sijaswali,
pale nikabadilisha nia kwamba mimi nitasali adhuhuri, kisha baada ya sali adhuhuri nitasali alasiri, hukumu yake ni nini? Hapa masala ni marefu na muda naona umekaribia, lakini tutazungumza kiufupi. Hapa kuna swala kama tulivyozungumzia, kuna swala tatu. Swala, kuna salatul farad, kisha kuna swala ambayo kwamba ni naflul muqayyad, kisha kuna naflul mutlaq. Ikiwa swala ya farad unaswali, je, mimi nina swala ya dhuhuri kati ya nia kwamba nataka kuisali alasiri, kwamba dhuhuri mimi sikuiswali, pale ukitia nia kwamba swala yako itakuwa haisihi, na ile swala ya dhuhuri ambayo kwamba nataka kuinini haisihi, kwa sababu swala ya faradhi ni lazima uitie ta'yin, bima pia uitie ta'yin nia na suratul fatiha uianze, ambapo kwamba hali ya kuwa wewe umeweka nia ya swala ya adhuhuri. Hali ya kwanza hiyo ufai. Mathalan, ikiwa mimi naswali swala ya adhuhuri, kati ya nia katikati ya swala ni kwamba mimi ni labda sija swali swala ya rakaatini subuhi sikuswali, na kwamba ni sunnatul muakkada, pale pia haisihi, kwa sababu sunnatul muakkada au sunna ambazo kwamba tulizozungumza za muqayyad ni lazima ipatikane nia ndani yake. Hali ya tatu, ikiwa mimi mathalan nimeswali swala ya dhuhuri ya alasiri mathalan, au ya dhuhuri ambayo kwamba ni qadha, nilipofika katikati ya swala ni ambapo kwamba nailipa ya dhuhuri, kisha wakaingia watu jamaa ambao kwamba pia wao wanaswali swala ya dhuhuri ya kulipa, mimi nimenaswali peke yangu. Nilipofika katikati ya swala ya dhuhuri, kaona jamaa wameingia wao pia wanaswali swala ya dhuhuri ya kulipa, je, mimi pale nikifika katikati ninafaa kutia nia ya sunnatul mutlaq, naflul mutlaq, kwamba sikukusudia swala yoyote, na swala ikasihi? Pale tunakwambia kwamba swala yako itasihi pale ukitia nia kwamba nia tu ya mutlaq, kwa sababu nia ni sunna ya mutlaq, hailazimu nia. Sunna ya mutlaq hailazimu nia. Pia swala ya muqayyad, ikiwa wewe unaswali salatu dhuha ukakumbuka kwamba mimi sijaswali swala ya asubuhi, nikatia nia pale katika swala ya dhuha nikakumbuka kwamba mimi swala ya asubuhi sikuswali, pale takwa swala haisihi, na takwa swala pale imeshabatilika. Ikiwa swala mimi na swali ya dhuha nikakumbuka kwamba mimi sikuswali sunna ya asubuhi kablia, kakumbuka kwamba sunna ya kablia ya asubuhi sikuswali, pia pale ufai kutiania kuikata nia, kwa sababu sunna ya muqayyad ni lazima utie nia. Ikiwa mfano mimi naswali sunna ya dhuha nikatia nia ya mutlaq, naflul mutlaq pale ya sihi, kwa sababu naflul mutlaq hailazimu nia. Ya mwisho ni naflul mutlaq, ikiwa mimi mfano naswali sunna ya mutlaq kisha kakumbuka kwamba dhuhuri mimi sijaswali, nikatia nia bali haisihi, lazima ipatikane nia. Naflul mutlaq ikiwa naswali muqayyad, pia lazima ipatikane nia. Naflul muqayyad kwa naflul muqayyad itasihi. Basi haya ndio kiharaka na kiufupi ambao kwamba nimezungumzia. Hizi zote ni hali tisa ukizihesabu kwa kulingana na muda, inshallah tutakomea hapa. وهي متات من سبحانه وتعالى أجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنها، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.